Hello guys, karibuni sana maisha kidigitali, natumaini mnafuatilia video kwa undani zaidi. Msisahau kusubscribe hii channel, pia kuweka kikengele hicho ili wakumbushe pale video napoweka, mlike na comment ili nione chochote ambacho kimetokea au mnipe mawazo kadhaa au wengine wanataka nitoe video gani. Please ukikomenti hapo nitakuwa nasoma na najaribu kurekebisha mambo mengi, na zaidi nitakuwa najaribu kuonyesha vitu vingine zaidi. Kwa hiyo leo nataka niwaonyeshe jinsi ya kufanya funding. Funding ni nini? Yani funding kwa mfano unatoa kwenye wallet ya kawaida ambayo tunaona hela yetu hapa, tunapeleka kwenye wallet nyingine ambayo tunaweza kuuza na kununua. Tunafanyaje? Kwanza kwa mfano unataka convert, kwanza tunaenda kwenye convert, tunaenda kwenye kubai na sell. Unabai na sell kutumia hizi, kutumia M-Pesa, Tigo Pesa, Airtel Money, wewe tu uwezo wako kupitia Binance. Lakini kitu cha kwanza ambacho nataka nionyeshe ni kufanya nini? Funding, kufunding wallet yako. Wengi hawajui maana ya kufunding, I mean kufundi kwenye kutumia hii Binance ni nyepesi sana. Natumai naomba mnifollow step by step, usiruke step. Wale ambao wana USD sawa, lakini kama hauna BUSD, napenda mtumie BUSD au USDT. Una convert, tuna convert sarafu yetu, labda kuipeleka BUSD kwanza. Tuna convert, nitaanza na muonekano wa simu. Muonekano wa kompyuta itakuwa na maelekezo tu, lakini kwa matendo zaidi nitaonyesha kwa simu, ambapo kila mtu anajua na simu anaweza kufanya hii kitu. Kwa hiyo hapa na max napeleka BUSD. Unapeleka kwa sarafu yako ambayo imepata thamani. Unaona siku hiyo umepata, ilikuwa dola 20 ikafika dola 40 au 90 au ngapi, ikafika dola 100 ngapi. Hii ndo namna ya kuweza kutoa hela yako ukupokea kwenye simu. Unasema unafanya funding, unapeleka hapa, unapeleka, inakuwa funding, unapeleka USD. Haya, napeleka hapo BUSD, naibadilisha hiyo ile sarafu zamani nimechelewa kidogo kuwa BUSD. Sarafu yangu kuwa BUSD, tayari imekuwa BUSD. Nachoenda kufanya kile ambacho nyinyi mnachotaka kujua. Lakini kuna namna, kuna kitu nataka nionyeshe kwamba kuweka hela yako kwamba ijulikane ipo kwenye funding. Amini utatumia M-Pesa, utatumia Tigo Pesa, nataka nionyeshe kitu. Kwanza kabisa ukishamaliza hichi kitu, ukishamaliza kitu unaenda kwenye unabadilisha na kuwa Binance Pro. Wengine najua hii Binance nanili hawapendelei sana, nabadilisha inakuwa Binance Pro, lazima inakuwa Binance Pro. Unajua kubadilisha Binance Pro ina mambo mengi, hii ina mambo machache tu. Kwa hiyo nimebadilisha, nimepewa Binance Pro. Sasa tunaenda kufanya kitu kimoja, kujua tutumie payment gani na tufanye nini. Wale ambao ni mara ya kwanza kabisa hawajawahi kuweka payment added, kwa mfano unataka utumie Tigo Pesa, M-Pesa, namba yako yote, kuna sehemu unaenda ukibonyeza hapa, ukirudi nyuma kwenye nani, kuna payment method hapa. Hii ni payment method utatumia Tigo, Voda, nini, mawakala watakuwa na kwa njia ipi wakati wa kuuza au kununua. Jamani, tunaongelea funding, lakini kabla ya funding vitu lazima viwepo, vitakusaidia baadaye kwenye funding na kuanza kuna dili kuuza au kununua. Hapa payment method lazima uangalie, unakwenda hapa, kufika hapa unabonyeza hapa, kama utaona kama hujaadd kitu utaona not added, utaona add. Hii unafanya mara moja tu. Samahani, nimefunika hapa ili msione namba zangu hivi na hivi, details zangu privacy. Kwa hiyo unaenda kwenye add, kama hujaadd payment method unaenda kwenye add, ukibonyeza add unachagua iwe Tigo Pesa, M-Pesa. Unachagua hizo kiwa Tigo Pesa, una add. Kwa Tigo Pesa unajiweka jina lako la full, na ukimaliza hapa unaweka jina lako, sijui John, sijui nani.
Ila hii ni kitu cha kwanza jamani, hichi hata mkifanya kabla hata sijafika kwenye pro 7 5 4 hivi na hivi, unaweka namba zako za simu hapo jioni, unaweka majina yako full ili wakala aweze jioni daba mdoe. Unasikia hapo, unaweka namba yako full. Ukiweka namba yako umemaliza kile unako, unabonyeza confirm, tayari unakuwa uko kwenye Tigo Pesa au M-Pesa, ili kule wakala kuona anatuma hela yako kwenye M-Pesa kama unataka kutoa sarafu zako. Kwa hiyo hiyo ndo njia nyepesi ya kuwa payment added. Na, tumeenda wapi jamani? Tumeenda pale mwanzoni kabisa, tumebonyeza hichi hapa. Tunabonyeza kila siku. Tumebonyeza hichi, tukaenda hapa, tukaenda kujishuka chini, payment method, tukabonyeza payment added, na tukaingia, tukakonfirm namba gani nataka kuweka, iwe M-Pesa, Vodafone, au kawaida. Kwa hiyo tuendelee na funding bwana, tunafika hapa, tunabonyeza each wallet, tubonyeza wallet, tunabonyeza hii funding. Tukishafika hapa tunasema tumechagua, tumebadilisha ile imekuwa USD, tunasema transfer. Tukitransfer tunachagua sarafu gani, BUSD. Kwa tunatoa, tunabonyeza, atoke kwenye funding, tunatoa kwenye spot wallet ambayo ni wallet ya kawaida. Nibonyeza hapo, natoa spot wallet BUSD. BUSD nakumbuka ilikuwa dola 40. Hiyo nimeweka max yote, au unaweza kuweka dola 40 peke yake. Unaweza kuweka dola 40 hapa, nafanya kwa mafundisho jamani. Unaweza kuweka dola 40 peke yake tu ikatosha, lakini mimi nimeweka yote. Tuna na makato vidogo vidogo visini affect. Kwa hiyo ukimaliza hapo unabonyeza, unatoa huku. Unasubiria transfer fully. Nimepeleka wallet, nimetoa kwenye nabadilisha. Nimetoa kwenye spot wallet kupeleka funding. Kwa hiyo hapo nataka kuuza. Jamani, nataka kuuza. Unatoa kwenye spot wallet. Hasa ukishanunua, labda umenunua sarafu, unabadilisha hii. Unatoa kwenye funding, unapeleka kwenye spot wallet, unachagua sarafu. Kwa hiyo unaenda kwenye funding yako. Hapo utakuwa tayari una sarafu zako, unaona funding inasoma kwamba unasoma 40 00, utakuta hapa 00 unasoma wallet yako 40. Kwa hiyo hapo unaweza kwenda kuuza. Unafanyaje? Unaenda unabonyeza hapa trading, unabonyeza. Jamani, msione nimeweka dark theme, msione nani yangu nyeusi, nimeweka dark theme jamani, msione mnyeusi, nyingine mkoa nyeupe. Hapo kupeka kwenye nani na kupeka kwenye P2P. Jamani, nimebonyeza trade. Unaona wanakuwa. Kwa hiyo hapa, kwa vile mimi inshallah kununua imetokea. Kwa hiyo wengine hapa inaweza isitokee Tanzania TZS. Kwa hiyo unaitafuta TZS. Wengine inatokea China, wengine inatokea nini, lakini unaitafuta TZS. Tokea TZS itajibonyeza, itakuwepo hapo. Baada ya hapo unataka hapo ndo unachagua BUSD yako. Maana uliweka funding kwenye BUSD, utaweka BUSD hapo. Utaona haya mawakala hao wanatokea, wanataka nini? Wanataka kuuza sarafu yako. Kuuza. Kwa mimi si buy, mimi nauza, nabonyeza sell. Unauza unipokee hela kwenye M-Pesa yangu au Tigo Pesa yangu. Kwa hiyo ni pesa sana. Payment method, unakumbuka uliweka nini? Labda M-Pesa. Watafuta wote wa M-Pesa au hapo. Kwa hiyo hapo wajuu jamani, ndo ana gharama nzuri. Ukishuka chini gharama zao ya kuuza inakuwa kidogo kubwa, ndogo zaidi. Maana unatakiwa kuuza kuanzia dola nani, sarafu ya kuanzia 2,300 mpaka kuendelea dola moja. Kwa hiyo thamani wale wajuu ndo unawaangalia, afu ndo unafuata chini. Kwa unamuona huyu amefanya trade mara 200 na ngapi, unaweza kuona hapa limit yake huyu kuanzia 25 kwanza. Kwa hiyo ukijifanya unataka kutoa 20 hapa, itawezekana. Hapa itawezekana, hapa haitawezekana. Huyu 25 paka 300 huyu.
Kwa hiyo ukiuza hawa unapata kwa M-Pesa. Kwa hiyo hivyo ndo namna ya kufanya funding. Bila kufanya funding, kwa mfano mimi nikiuza hapa, nikiuza, nikitaka kuuza, kule mimi nitaonekana nina dola, nina USD ngapi. No, itaonekana na USD ngapi. Kwa hiyo tutaendelea video nyingine, uona namna ninavyouza na jinsi navyo navyofanya vitu vingine zaidi. Kwa hiyo hapa ndo tunaweza kuuza with zero fees. Kwa hiyo hii ndo funding. Nimefanya funding toka step kwa step, nimekuja huku. Kumbuka nimeipataje funding? Nipo kwenye wallet hapa, nikaangalia juu huku mistari, nikafanya funding hapa, nikachagua transfer, ndo ikabadilisha kutoka wallet, spot wallet. Jamani, spot wallet ndio wallet ya kawaida ambayo tunaoiona kila siku, ambayo tumeizoea. Funding ndio ile wallet ambayo tunaweza kuuza au kununua. Kwa hiyo kisha unachagua sarafu sahihi ambayo umeibadilisha kule USD au USDT ambayo umeuza nini? Umeuza. Mimi nasema USD kwa sababu hizi USD haiwezi kubadilika thamani. Wakati unanili hizi zingine BTC unaweza kukuta wakati unafanya mabadiliko inabadilika thamani. Unafika kule, kuna kiasi kidogo, kumbe thamani imeshuka au imepanda. Kwa hiyo ndo kufanya funding ili kuanza kufanya nini. Kwa hiyo ukitoka hapo funding, unaenda kwenye trade, unabonyeza trade hapo. Trade unabonyeza P2P. P2P ndo unakutana na mawakala kama wote. Unachagua buy au sell. Na nitaonyesha jinsi ya kusell na jinsi ya kubai. Mkijua jinsi ya tu kusell, kubai itakuwa rahisi. Lakini ukinunua, wakikupa sarafu yako inaingia kwenye funding. Hasa ukiingia kwenye funding, unaitoa kwenye funding, unaipeleka kwenye spot wallet, inaonekana kwenye wallet ya kawaida, unaitransfer kwenye spot wallet, kutoka funding, kuingia kwa spot wallet. Asanteni sana, tumaini mnafuatilia, akisha mna subscribe, akisha mnasikiliza vipindi vyangu unaweza kutumia dakika 15, paka hata 20, ili mpate kuelewa kiundani zaidi. Nikisema nitoe video fupi, na hisi ya mto elewa kiundani. Nataka ni udima na nyingi mambo. Kwa hiyo unaweza kuhakisha ukiwa na sarafu yako una Bitcoin na nini, ukitaka kuuza, hakisha unazibadilisha hizi kwa hizi USD au USDT. Ndio mawakala wapo wa kutosha. Mimi nasema mbadilishe hizi mbili, kutokana hizi thamani yake inabaki pale pale. Na unachukua payment method, uuze kwa nini. Kwa hiyo kitu unaweza kufanya nchi yote, ukienda nchi yote ukiwa na hii Binance yako, ukienda nchi yote unafanya nini? Unaweza P2P, unaweza ukafanya malipo yoyote, ukapata hela yako nchi yoyote duniani. Nchi yoyote, issue ni kubadilisha hapa iwe hiyo ya hiyo nchi, kama Kenya, kama Uganda. Kwa hiyo unaweza kuwa na wallet yako ukawa na hela nyingi na ukafanya mambo mengi. Asanteni sana, msahau subscribe jamani wadau, msio mnaangalia tu, pia kulike kama video umeipenda imekusaidia, like na comment. Asanteni sana. Ukitaka kubonyeza link ya video yoyote ambayo nimeelekeza, unabonyeza kichwa cha habari hapo. Ukishabonyeza, unabonyeza neno la blue hilo. Kwa hiyo hapo utakuwa umeingia kile ambacho nimeelekeza. Kila video ina link yake kutokana na maelezo.